Give it to. Nataka tufanye zoezi kidogo, si ndio? Nataka tuchore letter A, si ndio? He tunaenda. He. Alafu katikati, si ndio? Pole, si ndio? Weka mwili hivi. Shika mwili hivi. Enda mbele hivi. He. Rudi nyuma. He. Alafu katikati. Okay, all right, amazing. Tuna A. He. Alafu. He. Alafu hivi. He. Tunaenda hivi. Alafu. Tuna hivi.